chini kutoka juu ya nyumba ukashukishwa chini, ulikuwa unapelekwa wapi na kwa nini ulishuka naye? Okay, nilichukuliwa kama sina ufahamu wote, sikujua. Nilikuja kuangalia kama nilikuja hizo vitu, nilikuja kuangalia kwa TV nilikishukishwa. Mimi sijui hata nilishukishwa. Nilikuja sasa kuangalia jioni, kumbe nilishukishwa mimi. Oh. So kwa hivyo vitu zote ulikuwa ukifanya, sikujua. Ulikuwa unafanya ukiwa you are out of your mind, right? Sikuwa najua chochote. Sasa hizi vitu nilikuja kuangalia na TV naangalia, kumbe hata mimi mwenyewe nilishukishwa. Sikuwa najua. Na ukashukishwa ukafanya nini? Kwa CCTV inaonyesha. Nilishukishwa tu nikapelekwa chini na nikatolewa nje ya gate. Sasa huko nje ya gate, sasa unajua sasa ilikuwa inafaa watu zile CCTV za gate juu kinapita, walisema kunazo, lakini mpaka sasa hizi hazijatolewa. So ulipotolewa kwa gate tena ndo ukajirudisha mwenyewe juu tena kwa pita? Nilirudi like after 40 minutes. Whereby sijata nilipelekwaje, sielewi kabisa. Nikirudi nikirudia hapo naangalia nikianguka anguka nikipanda stairs nilikuwa na hata I don't know sijui mama. Mbona hizo akianguka anguka Peter Kioi hapost? Mbona si post? Aja post ama kunaangalia mapost yenye nimepelekwa, alafu anasema this the guy alitoka na hapa yuko. Unaangalia anataka ndaka niumize tuna pita moja. Na umesema kuna CCTV moja imefutwa. Uko na uhakika gani kwenye? Umesemaje sijakupata vizuri? Kwa nitisha maini, mchele na kienyeji. Kidogo kidogo like 5 minutes Peter akaingia ndani. Peter kuingia akanisalimia, he faced me akanitamia akaniambia, "Eh, habari yako?" Mimi nikamwambia pia, "Niko poa Peter, nakujua." Akaniambia, "Eh, ni mimi tu mmoja." Peter akaniambia, "Ukae kwa hiyo kiti umekaa, kuja tukae kwa kiti moja, Nikaenda pale Peter akaitisha food, alitisha samaki na ugali. Tukakula na Peter pamoja, in fact tulikula kwanza maini yangu na yeye pamoja akingojea zake hivyo hivyo. Tukakula tukamaliza. Bila hata Peter kuniambia nilipe bill ama vile yeye kusema analipa bill, mimi I paid kwa kupenda kwangu mimi mwenyewe. Nikalipa bill. Peter kaniambia, in fact alikuwa live. Nikikumbuka watu wake walikuwa live, hata akatani kamera akaambia watu, "This is the guy at njua nataka mungu ina gani," kama watu wake anakumbuka. Yes. Alikip kamera, watu wake wakaniona, impata kaniambia sema hi. I said hi, nakatan kamera yake. Okay. Nakatan kamera yake. Then tukamaliza kukula Peter, nikauliza Peter, tunaweza jibamba wapi? Mimi ndio niliuliza mabaraza jibamba. Peter kaniambia, mimi nikamwambia kwanza mimi nataka kujibamba tao, juu siangalie penye naweza enda, naweza kinda town then baadaye niende nilale ama nilale town kesho niende kwangu. Peter kaniambia, "Hapana. Twende Utawala hata kwanza form." Akaitisha Uber. Mimi nikaitisha Uber. Ndio mbio ikafika ikatutaramisha mpaka Utawala I pay. Tulishuka Astro nikalipa. Tukafika kwa Peter, juu sikuwa nimechange, tulipatana tu kama nilikuwa mashughuli zangu. Peter kaniambia, "Tukua sasa pale na uchukue spot uzubae, juu tunaenda kutembea, at least change kidogo," si ndio? Mimi nikachange, then we move out. Akaitisha Uber, tukatoka naye. Moja kwa moja tukaenda mpaka Mirema Paris. Kufika Mirema Paris, tukakaa pale, akaitisha pombe. Mimi siku, yeye akasema, "Unakunywa pombe gani?" Mimi nikamwambia, "Any drink can make." Akaitisha Jack Daniel na maji na soda chupa mbili coke I think na maji mbili zile kubwa. Tukiendelea kukunywa, Peter akajuana na tamlidi pale. So Peter akaniacha kwa meza yangu, wakaenda pale they hugged, wakajuana, wakaongelesha na ongeleshana, then akarudi kwa meza yetu. After that sasa ikakuwa ni ile ule demo, anakuja anaongelesha Peter kidogo, anarudi pale anakuja hivyo hivyo, tukaitisha vitu zetu, tukaitisha shash, tukapigapiga hivyo tu tukisonga. So ikafika mwendo wa saa nane saa tisa. Peter akasema, "Fanyeni aje juu tuko na pombe bado, let's go kwa nyumba kwake." Kutoka nje wale madem bado mimi sijaongea na wao kabisa, sijaongea na wao. Sasa tukienda kwa ile club na wengine kwa footage, yes, kuna hautaangalia penye nimeongea na yeye leo. Ikakuwa hivyo, tukitoka gari the ladies nao wakaniambia, "Kwani wewe ni mwanaume aina gani uweze hata tuongelesha?" Jumii inakwanga very hard kupinda rakina mtesti jui.
Ai nikawakalimia hivyo tukakuja tukafika kwa nyumba kwa Pita. Mhm. Tukao kwa nyumba tukashinda vizuri tunakunywa tuko na kina Pita sitting room. Mhm. Kwa kunywa kunywa then after some minutes Pita kaenda kwa room yake akaenda kuongea na nini simu. Mhm. Alikuwa mostly kwa simu. After like 10 minutes the lady followed akamfuata pale. Mm-hmm. Na chupa kwa pombe, chupa nini chupa ya pombe na glass akapata Pita kwa room yake. Mhm. After some minutes, the lady akakuja, like ilikuwa kitu kama 4:30, akakuja, sitting room. Mm-hmm. Mi bado tu niko sawa, nakunywa bado sijaelewa, niko sawa. Mm-hmm. So bado mi niko hapo tu sitting room, sasa nikakuwa sitting room na three ladies, Pita ako wapi? Kwa room, amebaki kwa room. The lady akasema Pita amefanya nini? Amelala. Mm-hmm. Now, tukiendelea kukunywa, but ikifika next end, nilienda, tukiuka room, nikienda loo, na nikatoka. Rudy, the lady started insisting me nikunywe pombe kwa glasi yangu. Wananilazimisha. Mm-hmm. Na mimi si, sasa, hey, mimi nikaanza kusubu, why this lady supporting me nikunywe? And yet, mtu kama nikukunywe, so nakunywe mwenye unapenda na ukuna limitation zako. Yeah. Mimi nikakataa. Mm-hmm. From then, nilikuwa nimeshika simu mbili kwa mkono. Mm-hmm. Ingine ilikataji. Zote zilikuwa one type red meat. Ilikuwa ina charge. From hapo, ndo sijui what happened. Kenye nilikuja baadaye kuangalia penye walifungua CCTV footage, niliangalia kuna mwanamke amenishika mkono akiniteremsha downstairs. Mhm. Kama Pita amebaki ndani na mademo ngapi wawili. Mhm. Nimeteremshwa chini. After like 40 minutes, nikiwa huko nje nikarudi ndani. Mhm. Nikakuja nikaingia ndani, nikakaa kwa kiti. Mhm. But sijui nilijipata aje kwa kitanda ya Pita. Okay. Na nilikata saba mchana, nikapata Pita kwa sitting room. But hii anasema mimi nilimuamusha. Mm-hmm. Kwa baishi kufanya hivyo. Mm-hmm. Kufanya hivyo venye ya anasema. Na hivyo ndo venye mii, sasa from there, nikatoka siku bishana na Pita bado. Mm-hmm. Kiyanda tu vitu zimeibwa. Mm-hmm. Mambia vitu zimeibwa. Mimi nikajishika mifuko nikangalia. I had 23,000 cash kwa mfuko. Na ID yangu na driving license. ATM ilikuwa siku sasa nikiwa tunazo. So that sasa nikiamka nikajiconfirm niko na cash, haijaguzwa. Mhm. Sina ATM kwa mfuko. Mhm. Niko na ID, na driving license na pesa cash. Pesa haikuguzwa, ilikuwa kwa mfuko. Mhm. After then nikamwambia Pita, let me just look way penye naweza angalia kama account yangu imechukuliwa mapesa zipo ndani. Mhm. Naweza jaribu kuangalia penye naweza toa. Nikatoka. Pita in fact akaniambia Dan, kabla utoke, hebu niwaachie 1,000 kwanza. Nasema chukuru Mungu mkundi yako iko safe. No, no. So, Pita kaniambia, Dan, before uende, niache 1,000 kwanza. Siku pinga, niketoa 1,000, nikempe, nikabaki na 22,000 kai. Credit yangu imeisha? Ah, wee, hiyo ni mia imeenda. Ah, wajani kidogo nipige. Nice. Ante unmute. By minutes, achana na credit. Uko na credit? Finya stop huko. Uko na credit? Niko nayo, tuendelee. Ah, tuendelee basi. Aha. Mimi tajiri, sikiza wana huyo. Sasa Pita nani, mimi nikashuka downstairs sasa. Hiyo ni nikaenda nikaitisha nikachukua pikipiki, nikapanda pale Astro na nikachukua matatu. Mhm. Nikashika down home, nikajaribu kuitro pesa, niko na 100 chili. Mm-hmm. From then, nikisha statement, wakaniambia pesa zako zimetolewa Dika. Mm-hmm. 40,000 zingine zimetolewa kwa agent. Okay. Nikaenda nikepiga mashughuli zangu, nikepiga mahesabu, nika kwa banko, wakaniambia fanya nini, enda kwa DCI report this thing, ndio utasaidika kwa urahisi. I did the same, baadaye jioni nitarudi kwa Pita. Kurudi kwa Pita, wakakuja wakaitisha CCTV footage. Just say to be footage mukifuatilia vizuri mpaka mwisho. Kabla penye Pita alitoka nje akisema ilikuwa mwendo wa saa 3 asubuhi akisema vitu vimeibwa anatafuta kiateka. Kuna penye CCTV ilizimwa wakiwa pale nje. Eh. Hey. CCTV ilizimwa. So from there hata kijui. So unajua sasa mimi ndalemewa. Hii sina msemo yenyewe. Unaona nani? Okay, sina msemo yenyewe anasema ananishikilia ama sina mtu mwenye anasema oh, sijui kuna anaweza ni support mali. Like tumekuwa tukiongelea na omba anakupigia na different phone, right? Aha. Pita UC amenunua simu the same morning asubuhi. Mhm.
mimi ganda nani atanisaidia huu? Na umemsaidia na dhao, kwani hiyo pesa ilitoka wapi? Nini hiyo? Si unasema alikuomba dhao? Eh, aliniomba 1000 na sijui nikampea. Hiyo time kama nimeamka saa 6. Sasa unapatia mtu dhao wewe una simu ya kananua simu mpya. Hai. Okay, unajua nini bro? Let me tell you one thing. Mimi niliona. Mimi niliona sasa niangalia huyu jamaa kweli tumeibiwa na yeye na maybe ana anything maybe give it. Tuniko nayo. Na yeye aliniambia ameibiwa laptop na simu. Kweli niliona laptop ilikuwa kwa meza tukiingia, simu alikuwa nayo. Akaniambia alikuwa na 100,000 kwa box delivery, but sasa inafikia ilikuwa 21,000 kwa simu amepeleka statement kwa DCI. Alikuwa anasema pesa ngapi zimeibwa? Alikuwa ameniambia alikuwa na 100,000 kwa box. Zimeibwa? Eh, but mwenye nimesikia kwa DCI office nimesikia ni alibiwa pesa 21,000 na tunasikia mpeleka statement. Eh? Aha. But what pains me, Peter amenipost tukishukisha na Uden. Nao, yani yonekana ni kama mimi ndio nimekuwa na deal na wale watu, yet I don't know them. Ukifuatilia hizo CCTV footage, hakuna penye Peter ameonekana hata. Truth was, kama wewe ni okay, let's just say umeibiwa, but utaibiwa tu kama umelala hizo masaa zote, hakuna penye unaonekana. That makes sense. Aya, mbona ikakuja ikakuwa CCTV imezimwa? Hakuna. Outside the gate, kuna zile CCTV zinasemekana zilimulika, zingeonekana. Credit yangu imekatika. Nadhani kupigie. Okay. Ni mkono. Amesema alikuwa na 20 ngapi kwa mfuko na alitoa hiyo 1000. Anasema alikuwa na 23k. Anasema alibaki na 23k. Oh, alibaki. Well, guys, tap tap. Sasa huyo ndio ule besi yenye alikuwa na Peter, tulisikia side ya Peter, wache tusikie side. Mbona Peter asisikie tu side? Angesikia tu side kwanza. Kuja tu asikie. Aje kushika magari. Hakuna mtu anavita na yeye. Angesikia tu. Ndio asikie kama wewe hili mie ya Musa nanunua. Sina pesa. Kwa nini wewe? I mean it. Achana na hiyo kununua direct. Enda star 444 hash. Mbona hajafikia? Kwani hizi mia zinaisha haraka aje? Ai. Pastor John, inafika. Well, hiyo sawa. Sawa, acha nijaribu. 444 ash, 444 ash, star 444 ash. Ukinunua kwa any line, sio ni kwa any line. Safaricom. Atatia Airtel, mimi sijange Airtel. Safaricom, hiyo ni Safaricom. Any line. Kama uko na Safaricom ukipiga miss inapigaga any line na ishangi haraka. Alafu select nani bado credo, bado credo baba. Double credo. Calls and SMS. Calls, minutes and SMS. SMS za nini? Calls SMS. Anahitaji nini? Minutes. Ama hiyo double credo na double. Tunaweza time hata tutumie hiyo mia hivyo. Tunaweza time hapa. Hiyo story ni ndefu bwana, kwa sababu tunataka kumuliza maswali. Yeah, sasa mwanze kuuliza maswali bwana. Niwe nayo. Wako na mimi si mkundude wataka. Wako na mimi si mkundude wataka. Wewe. Hello. Endelea. Hey. Sasa kuna watu wana maswali wanataka kukuuliza wewe. Ndio. Tunaendelea. Alikuwa jamaliza story yake. Ehe, ala. Ah, sema malizia. So, when go mastiki kujenga kwa pamba date nikute. Sasa penye vita alianza kuweka makafiriko ni ile penye ule mwanamke alinishukisha chini na delivery hakurudi na mimi nilichukua muda kurudi. Unaelewa? Na ukifuatilia CCTV, mimi kweli nilipelewa kama sikielewi, but baadaye nilirudi atit kama baridi imenipiga mimi kapote. Nao madema hakuna penye ni interact na wao completely. Penye tulikuja tu kwa skumana ni penye alikuwa ananilazimisha pombe pale nyuma. Okay. Yeah.
Sasa walipataje pin ya ATM? Sijui ndugu yangu, sijui. Kuna pahali ulilipa na ATM? Na nililipia Paris, nakumbuka nililipa Paris 6000 hiyo bill. Na ATM card? Nililipa na ATM. Oh, sawa tu, sawa. Nataka kukuliza swali. Umesema uli alafu oh sorry, hi, mambo? Niko poa. Anti Mwakio hapa. Aha. Pole kwa yaliokukumba. So niko na swali nataka kukuliza. Aha. Ulisema ulishukishwa na msichana chini kutoka juu ya nyumba ukashukishwa chini. Ulikuwa unapelekwa wapi? Na kwa nini ulishuka naye? Okay, nilichukuliwa kama sina ufahamu wote, sikujua. Nilikuja kuangalia kama nilikuja hizo vitu, nilikuja kuangalia kwa TV nilikishukishwa. Mimi sijui hata nilishukishwa. Nilikuja sasa kuangalia jioni, kumbe nilishukishwa mimi. Oh. So kwa hivyo vitu zote ulikuwa ukifanya, sikujua. Ulikuwa unafanya ukiwa you are out of your mind, right? Sikuwa najua chochote. Sasa hizi vitu nilikuja kuangalia na TV naangalia, kumbe hata mimi mwenyewe nilishukishwa. Sikuwa najua. Na ukashukishwa ukafanya nini? Kwa CCTV inaonyesha. Nilishukishwa tu nikapelekwa chini na nikatolewa nje ya gate. Sasa huko nje ya gate, sasa unajua ilikuwa inafa watu zile CCTV za gate ukinapita, walisema kunazo, lakini mpaka sasa hazijatolewa. So ulipotolewa kwa gate tena ndo ukajirudisha mwenyewe juu tena kwa pita? Nilirudi like after 40 minutes. Wewe basi jana nilipelekwaje, sielewi kabisa. Aya, nikirudi nikirudia hapo naangalia nikianguka anguka nikipanda stairs nilikuwa na hata I don't know kitu ni mama. Mbona hizo akianguka anguka Peter Kioi hapost? Mbona si post? Aja post hapa kunaangalia amepost wenye nimepelekwa, alafu anasema this the guy alitoka na hapa yuko. Unaangalia anataka niumize tu na pita moja. Na umesema kuna CCTV moja imefutwa. Uko na uhakika gani kwenye? Umesemaje, sijakupata vizuri? Umesema kuna CCTV moja imefutwa. Ni gani hiyo imefutwa na una uhakika gani imefutwa? Sikufutwa, unaangalia vile unaona mchana sasa venye Peter Kioi anasema amekuja kutafuta kina kiateka akiambia na ameibiwa. Yeah. Mm-hmm. Tukiwa pale na CCTV controller alisema CCTV ilizimwa. Hiyo sasa venye Peter Kioi hapo downstairs hapo CCTV ilizimwa. How CCTV inazimwaje na CCTV it's supposed to be 24 hours. Sasa unaangalia kuna jamaa nasikia anajua kucontrol hapo chini ya upload kwa underground, walikuwa na Peter Kioi wakiangalia angalia. Hadi kazimwa, unaangalia walikuwa wanaangalia hadi watu walitoka hadi kazimwa. How? Yeah, how do you know that for sure? No, how, like how, kwa nini TV, CCTV imezimwa hapo? Mahali unataka kujua ukweli ndo imezimwa? Why? Mimi sijaona CCTV zikizimwa. CCTV ni 24 hours. Mimi ningetaka kujua. Hii CCTV ni sawa ilizimwa. Baada ya kupita kio alienda wapi? Sijui kama alipanda juu stairs ama alienda, I don't know. Juu mimi sasa nilijikuta ni saa 7 mchana na pesa zimetolewa kwa akaunti yangu saa 5 saa 4. Of course when CCTV inazimwa that is tampering of evidence. Because CCTV is not exactly. Supposed to be. Yeah, I'm not going to put a point. Another thing, when you meet someone who has a problem and an idea, they can follow and go to the capital and in his gym or transport to find a part in the bank and dig up on your little pesa. Bank is a deal with a deal of CCTV footage. The Junandia in the Palace of Banga can't open. Mimi naweza sema ni kwa. Mbona kuulize? Kioi alikuwa anakuja kushikwa, mlikuwa mnaenda na mapolisi kushika Kioi. Mm-hmm. What happened? Mimi nilipata kwa DCI, unakumbuka tukiongea? Mhm. Ma officers walienda peke yao pale. Mhm. Wakaenda wakapata vita Kioi. Mhm. Vita Kioi akaletwa. Mhm. Kumbe kuletwa vita Kioi pia alikuwa ameripoti
another police station. Mm-hmm. But not sio kwa report kwa Kenya Police. Mm-hmm. Ya kwamba ameibiwa. Mm-hmm. Na sijui juu hata mimi sikuruhusiwa kusoma history media ameripoti ameibiwa vitu kwa nyumba. Okay. Sasa venye vitakiwa alifika pale post. Mhm. Akaniambia sasa wewe Dan unaenda umeniongea social. Akanipoint. Nikamwambia vitakiwa sina ubaya. Hata size sina chuki na vitakiwa. But what I want ni ile tu ukweli nijue what happened. You okay. Vitakiwa maybe penye yako anajua mimi ndio mwizi. Ama penye mimi ndio wezi. Mhm. Unaona? Yeah. So nataka hiyo kweli itoke. Kama ni mimi ni mwizi ni sawa nakubali mimi Dan mimi ni mwizi. Kama ni vitakiwa yeye pia kubali yeye ni nini? Kama ni wale mandate the same thing. I just want that thing equal open. Ukweli toke tu. Now, mwiza ulize swali. Like bro, you can't compare, unangalia. Kitachoisha akiingia TikTok, it'll make money. Mimi na stall, I'm stalling. At least, if I said nimekuwa nikisave ninge naye shule. Tayi sina sina hadi simu peke yake. It's very painful. Naangaika, hata leo nimeenda mpaka inaitwa nini, Merema Paris. Mimi mwenyewe na mguu nilikupigia nani Jonjo nikakwambia niko naenda huko nipewe footage. Ni wale maskari unajua wanapeleka mambo polepole. Watu kifika mahali unasikia tu kuja na askari. Ukirudi kwa askari leta pesa slip transport ya nini vitu kama hivyo. Sasa nitafaidikaje? Ngoja nikuulize swali lingine. Kwa nini wewe ulikuwa unajua hizo pesa ni za kutosha? Ulienda nazo kwa ba? Siba, unaona tulipata na pita kio town. Nikiwa town, mimi kuna place huwa nakaa tu na jinais kidogo na naishia. Unanipata? So ile ATM nilikuja hata nikatoa a very small amount nye juu nilikuwa nimepanga nilipe nyumba na nifanye some shopping. Ndio naangalia ilikuwa nimebaki na ile balance ya 23,000. That 23,000 ilikuwa inafaa nilipe naye nyumba na nilipe some things kidogo. Unanipata? So kwa ile ATM singekuwa na wasiwasi ama niseme kuna mtu anaweza jua pin zangu ama anaweza chukua kadi juu mimi sijui kama mtu anaweza ipa tu na ATM bila pin. Siko anajua. And by any chance. Na mimi sijui patana vitu kama hivi. Short by any chance. Ulimonyesha Peter hiyo pesa yenye ambayo ulikuwa umetoa kidogo kwa nini? Kwa ATM by any chance. Hapana, hakuna mwenye alikuwa anajua hata niko na pesa. Hakuna. Hakuna mwenye alikuwa anajua niko na pesa. Okay. Okay, na pia mimi nataka unaona nilikuwa na ATM kwa mfuko lakini ATM peke yake ilichukuliwa wakaniwaje the cash yenye iko kwa mfuko. Dan. Pole sana. Hata venye Njonjo amecheka hii deal kama ilichorewa kutokea venye nilipa bill huko kwa club. Yeah, kulingana na vile umetueleza, watu si wajinga. Tushajua like of course mwenye amekutendea ni insider. Among the people wenye ambao walikuwa nao. Hiyo ni deal ilichorwa na watu wenye ambao walikuwa nao. Aya, Kiki una swali, Baha, World, Tiffy, then Kip. Wacha tumbe Kip Prince kwanza. Dan, ni aje? Dan. Kip Prince, kindly can you talk or speak? Dan, unanipata? Haya, Kiki chukua ama mtu mwingine. Unanipata? Because at waste time. Okay, so my question was about your sister. Ni akaongea na huyo mtu. Sijui something like that na nilikuwa nakuuliza how sure are you, how do you know this for sure ati alizima CCTV unawezaje ku now you know that's my question because I'm like how would you know that you know. Okay, the thing is unaangalia venye tukuja kupatilia CCTV baadaye tulikuwa pale nje so ukifuatilia mpaka dakika ya mwisho penye CCTV ilikatika the controller alisema the CCTV ilizimwa na venye tulikuwa ilikuwa ina play pita kio ilikuwa hapo nje hapo tu penye CCTV iko na hapo ndipo penye ilizimia. So ulikuwa una view una review hiyo CCTV na nani DCI ama kwenye walikuwa huko ilikuwa mimi caretaker the CCTV controller na Peter Kiwe mwenyewe alikuwa hata anajua CCTV lazima anajua yeye anajua sasa yeye anajua venye lazima
Okay, so wewe uliamka ukauliza wacha tuone CCTV ndio maana ikachezwa ama? Sikuamka. What happened? Baada ya mimi kuamka, ndakuishika vizuri. Niliamka saa 6 mchana, nikipata Peter Kioi akiwa sitting room amekaa chini. Akaniambia Dan, vitu zimeenda zimeibwa. Siku train na siku sumbua, nikamwambia zimeenda aje, akaniambia mwalimu ametoroka na vitu, nikamwambia ni sawa. Acha mimi niende. Akaniambia Dan, pay 1000. Nikempea na nikashuka downstairs. Kwenda downstairs, mimi kujiconfirm sina ATM sina anything. Nikafikiria kwenda kwa bank. Kufika kwa bank nikatolewa statement hiyo hiyo. The bank wakaniadvise enda kwa DCI. Kufika kwa DCI, DCI told me hiyo plot kuna CCTV. Nikamwambia sijui. Nikauliza Peter Kioi akaniambia hata in fact kuna CCTV, CCTV na tutapata hizo nini footage. Baada ya hapo sasa ndio DCI wakasema enda na USB, mrekodi mchukue hizo CCTV footage zote, muweke kwa USB na mlete kuja wapi hapa DCI. Unanipata? Sasa tukiendelea zikiwekwa ndio tukaangalia vitu zote. Okay, okay. Ndio kwa sababu Dan. Si utumile 22k kwenda Thika Bank. Uende ugrawe ya footage. Ama. Unaona the 22,000 yenye nilikuwa nayo since yesterday cash kwa mfuko. Mm. Anaenda kuchukua footage. Ilikuwa 23,000. Nilikuwa nayo cash hata tukitoka town. Anaenda kwa bank kuchukua ni kamera za ATM wenye wali withdraw pesa ajue ni kina nani. Withdraw kwa agent. Akaenda kwa bank. Pesa moja ime withdraw kwa agent, ingine kwa ATM. Si amesema anti. Yes. Unaona venye hizi pesa zilitolewa? Hmm. Walienda Thika waka withdraw 40,000 kwa bank kwa ATM. Wakaenda sasa hizi wakakuja tena waka withdraw 30,000 kwa ATM. Alafu hizo zingine waka withdraw 11,000 kwa agent, 10,000 kwa agent, hivyo hivyo. Zingine walitoa kwa agent. Sasa the best ni ile yenye inafaa iende kwenda kwa bank ndio tutapewa zile footage mwenye aliingia kwa ATM ni nani? Enda kwa ninio, basi enda DCI. Enda kwa ATM nini? Enda DCI na uende kwa ATM Thika. Watakupea hiyo footage because uko na hiyo message. Nimekuwa DCI na time. Si uko na hiyo message iko na time, date and the hour. So watakupea. Yeah, hizo ziko kwa statement, but sasa the DCI wanasema wanashughulika and they know they deal with it. So unajua hata uwezi kupita pisi na ule mtu mwenye. Mimi mse mdogo manzee. Sasa sina DCI gani? Nisaidie pande yote. Nenda DCI gani? Yeah? Change. Kama umeenda DCI gani? Nimesikia vizuri, nimesikia ni. Wanauliza umeenda DCI wapi, wapi? Alienda Embakasi? Niko Embakasi DCI, nilienda Embakasi DCI. Achana nayo. Naenda ambia tuzo watu go, msaidia huyu, mpeleke DCI Kiambu. Mpeleke huko. Ni bank gani, ni ATM ya bank gani? Kawa watchdog. Mtukua mpeleke kwa DCI. Ha? Bank gani, unauliza bank? Bank gani? Bank. Cooperative Bank. Okay. Oh my God. Huh? The bank, I think the bank. Password. Your account ni yako. Ulikuwa na password yako ni kama ulilewa ukapeana password. Clearly. Yeah. I think the bank. Misala kata nuliza wa Embakasi and the crime was. The crime was not at Thika. Wena una sikia na wapi. Kwa tana na hawa. Uli report your card that it has been stolen. Uli make a report. That they yeah, have seen yeah. Did you? Because you know Cooperative Bank yenyewe. Have you visited any branch of Cooperative Bank kuambiwa umeibiwa? Nili report kwa I don't know mdo nikatolewa statement. And did you ask about the CCTV drink? Yeah, James. Lakini Dan jipende, unakubali aje kutembea na mastranger sizo masaa zote za usiku kweli. Niki, don't do that. It's okay. It happened already. We are trying to get to the bottom yes, of it. Yes, it has happened, lakini next time asiwe tembea na watu wa juu.
Usiambie mtu hivyo wakati sahii hata ajua atanzia wapi kiki. Ukiibiwa pesa ndo utajua, ukiwa on his foot saizi ndo hata utakubali mtu akwambie hivyo. Let us tuwe wapole na tumsikize. Kutrust. Alafu kitu kingine, alikuwa anajua kuna celeb. Ngoja niwaulize, nyinyi wangapi mmeenda kwa club na mnakutana na wazee na mnachukua na wazee? Do you even know them? You don't know them. You meet with men, you sit with them in the club, you start drinking with them. Do you know them? You don't know them. Even us women, we do the same. Unaenda club, tumakana kukula wewe. Alafu unaketi naye. So, hatuwezi judge mtu yote. Hata ya hatuwezi kumjudge. Alafu alikuwa ni mtu pita, ni mtu mwenye amani kwa mtandao. The judge done, nimemwambia sija mjudge. But sasa hiyo ndio nimekupatia huo mfano, then ukipatia mtu mfano kama alafu then utamwambiaje ati be careful to work with strangers, na sisi tunakutanaga na strangers kwa out clubs where yes you should be careful. Kwani kuambia mtu kuwa careful ni makosa? No, ulianza kumfokea huku mwambia vile ulikuwa unafaa umweleze. Aha, nimemwambia next time alifanya makosa kutembea na hao watu. Ungemwambia hivyo hata hatungekuwa. He knows that Kiki. And you know the way you said that jipende, you know, don't do that because jipende, ni kweli jipende dan. He can now he knows, you know, he knows better. Si ndio Mr. sijui nani hapo kwa simu. I'm sure you know better now. Naitwa Daniel. Daniel, yes. Tusaidie tu tujue hizi ni kina nani. Nambalishe hiyo disai. Kwani mnapendaka kutumia hizo madisi yao? Tokeni hapo mwende headquarter na msiseme ni disai gani mnadeal naye. Kimya kimya. Sikae. Kuna hiyo point hapo akiulizwa swali atanauliza Kioi. Huyo ni mtu mwenye kwa hii kesi yeye ni mshtakiwa number 1. So ufai kuwa unauliza huyo deal with the DCI direct from their headquarters. Please. Hawa wenye wanafanya kwa hizi ndogo ndogo wamezoea kuchukua hongo haraka sana. Huko uwezi chukua hongo huko main. Hivyo rahisi. They're gonna assist you. Kindly. Bora tu anafara hizo footage, huwa zikitake long wa wataki ku retrieve. So anafara kisha ikiwa mbichi hivi. Ajue vile atazijitive mapema. Ndio namwambia watchdog sumsaidie. Ndio benda cheza bana. Sasa unataka niseme kwenye media wewe pia unataka kunianika hapa. Useme. Hata siwezi taka useme. Cause nimeona kuna mchezo mwingine hapa unaendelea. Wenye uletu ishango, hiyo ya muhonga. Muhongo, umekuwa too much. Ana uwe, amesepa hapa, amekula kona. Sikizeni hapa, walikuwa nasema na danganya, sikizeni. Peter alipokuja kwa police station, alikuja akiwa peke yake? Hapana, kuna watu walitangulia lafu yeye. Watu kama wangapi hivi? Wawili watatu yuma. Hata nishajua watu wawili watatu ni kina nani. Ni sawa. Alafu kitu ingine, mm. Kuna huu mse ulikume tata jina alikuwa umeposta, naitwa nani teta? Chicha ama? Chicha ni mseana mambo, unacheki? Mm-hmm. Kita alikuja kwa tupata alikuwa na huu mse, atuulizia kumenda ato. But nikijaribu, kita kinuliza kwani kulienda ato. Uji mseana niambia, sasa wewe undaka uanzo kuambia ndugu, sui chicha ni mse watai, sui hakuna hatu wisha takupea. Kama unaona uko na stress mara jinyonge na yani tumeibiwa na ananiambia chichwa. Oh, hako anataka waambie chicha kitu. Uliza chicha kama nadanganya, uliza chicha mumlete hapo. Ama Dan uende ureport fanyiwe questioning au mademu washikwe waende wafuani au mademu washikwe because kuna picha zao. Hebu fanyiwe questioning. Picha ziko, ningechukua footage basi iko na simu. Nilienda Paris nilikuwa nafanya hizo ma footage badala niangalie record na simu badala yetu na phone. So sina yani hii simu hata nimenunua 300 yani niko tu. Na mmoja akishikwa hapo atasema ukweli. Hiyo ndio itakusaidia. Ukweli. Okay. Cause unaanzia pale kwake. Hizo footages unachukua. Kwa hizo footages kupewa ni rahisi sana kwa sababu ni caretaker ndio wako nazo. So yeye akupe. Na huyo caretaker pia nafaa ulizwe kwa nini zingine zimezimwa.
hakuna kuzimwa ilizimu, kila kitu ilichukua, but because of becauses ndo maana hizo zingine ziko missing. Tuambianeni tu ule ukweli. Na ikiwezekana mjue mwenye nyumba ni nani, aende aseme huyo caretaker ambiwe hata wale wenye wanaishi pale ndani they are not safe. Hawako safe. Ni jungle. Wewe kuja mwambie wewe bro tutakuna patrol. Kuja live wewe ndani. Indika. Wewe credit licha bwana. Ai. Mwambie aje atieleze huko. Cause hata huyo caretaker nafaa ulizwe na mwenye nyumba, and I'm sure mwenye nyumba hajui hiyo story. Aambiwe kuwa pia wale wapangaji wakuu wajue hawako safe. Kwa hivyo ni kama mtu akifanywa jambo inaenda ina delitiwa. Na hiyo ni makosa sana. Hata aongee si mwenye nyumba, yani wenye building, asideal na caretaker because hizi buildings za Nairobi siku hizi unapata iko na caretaker. No, go to the office ya nini ya building main. Futa jenzi kwa hapo ndani kwa nyumba ya caretaker chief, haziko ofisi. Hai mambo zenu. Sasa si ndio mwenye ataulizwa ambaye who's responsible, who's next after their caretaker are the owners. Unapataga mostly of nini buildings zote siku hizi ziko na maofisi zao. Unaenda kwa ofisi ndio request. Mimi nasema aende apewe, alafu sasa hapo ndo aanze kushughulika. Next mwenye nyumba ni nani, ama hiyo ofisi yenye inasimamia nyumba ni gani? Then wanze kutoka hapo, kwa nini aulizwe, akwe question, kwa nini hiyo CCTV? Hata mnaenda mbali, huyo mtu atasema ni kwa nini alifuta, yeye mwenyewe alijionea. So huyo pia huyo mwenye alifuta hiyo footage, mwenye ambaye anasimamia hizo CCTV yuko ndani. Ya mwenye alidelete wakati una turn on CCTV inakurekodi. Guys, niko na swali niulize. Uliza. Jamani uliza dadangu. Sawa, habari zenu lakini? Salama salimini. Swali yangu ni kutoa pesa kwa account kwa siku waga ni pesa ngapi? 500,000. Ah. Kwa ATM? Ama kwa bank? Hata kwa simu. My God. Ulikuwa nataka kutoa ngapi? Nateremka. No, tuambie kwa nini umeuliza hilo swali lako. Why? Hapana, mimi najua kwa ATM maximum ni 40,000 per day. So 500,000 sijui since when. Yoni kwa simu M-Pesa. Not ATM ni 40,000. So nashangaa hiyo pesa zake zimetoka. ATM ina depend, kuna 50, kuna wengine ni 8 hivyo, kuna wengine 40. Ina depend ni which bank. Okay. Na ujasikia pale amesema zingine zilitolewa kwa agent. Wa? So mimi nilikuwa nimejua ni 40,000, so nimeshangaa pesa zake zimetolewa kwa siku moja. Walikuwa na pin. That's why walikuwa wanaona watu wanatoa online, zingine wakaenda kwa agent, alafu zingine wakaenda. Already hata mimi to me, hizi bank za Kenya ni venye ziko slow. Already that's a suspicious nini, because customer wako haezi enda akitoa pesa hapa anatoa 20. Hapa yuatoa hivi, hapa unashanga hiyo movement. Yes. Yeah. Already that's a suspicious transaction. Yeah. But anyway, acha nishuke. Asante. Pole kwake. Kio msichana, unajua msichana moja akishikwa hapo akifinywa atatoa ukweli yote. Auntie, unakuwa waoga sana. Mimi niwaambie. Consult somewhere about. Hii mambo yapita kusema. Ati mambo yapita kusema ati sasa nasikia vibaya Judon ni best yake. Mimi nasikiaje mtu mwenye si rafiki yangu in the first place ati amekuwa rafiki yangu. Hapo ngoja tusikie kuna. The thing is. Ngoja wait ndio kuna ujumbe tumepata. Nime consult somebody ana work na cooperative banka. Akaniambia kwa ATM ya branch ndio wanakuwa na footage. But hizi ATM zingine zinakuwa mahali tu kwa tuseme pale Bamburi, hakuna branch but kuna kama ATM ya Coop hapo. Hiyo hawezi toa footage. Na wako allowed hata kutoa hiyo ya bank bila. Ah we, wacha kutupoteza matumaini bwana. Si usikie vile ameniambia. Msikize bila. Amesema hiyo ikifika kutoa hiyo footage wanaitoanga footage wa kesi ikiwa imefika kotini. Huyo ni manager wa Coop.
ameniambia hivyo. Oh. Unasikia? So hiyo kesi mpaka hata ameniambia sasa.